grampe iba na shikia makari. Bena chunga mimbwangu inakwa sabu kari. Misha koa rap misho bakwachana ma. Bonjour Gogo Diogo, nije? Bien bien, mon bien. Hein, poka we? Beti nije? Bien ve. Muna moto? Ah, moto wao. Chomege kombe telefona mbe. Awe, kala ataba kuchomege telefona. Ah, ban chomege mbe. Tuna sema please yote iko na basho chomege yao. Basho chomege yao? Ah. Na yenye mimi na kara lonjum. Eh we. Jesus. Ah, mwa mkatu babieni binapitisha mo. Mwanaume mbaga na majarjer tu yuo, agapo mwanaume mbata na malonge. Diba mkatu. Abiri bina pitisha, ba mkatu. Ba ana para longe ata nani? Kaili vater mina kumwa tasi moto kuyachini mtanchomia tu pata. Yeah! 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 Yeah!